Ni kumana na wongerere kuwa mateta maikari ya gisiko mbunge kia Runyenjes kwa mfungisio gitiri igururigi wongerere kuwa Arutwo thukuru kwa kuroma kiendiruwa njohi na wenge ni endia iravu kufiririte wa visi ya munini wa kaunti kamicina wa Embu iradhero na nguatanero na iria kugitari voto siasia na kutavani ya mungururio iravuri ni kwa kumurani ya umawa mateta maikari. Kuja hapa usimame nje ya klabu. Mungururio watu kwa kura mwakira jimatatu na ule uratongoririo ni munini wa kaunti kamicina Jane Wariunge watu weka kunyita Arutwo 48 amwe ao mari Arutwo kirabu gia kana na ale marekarira kigeranio gia KCSE kimwe giukite kirabu-ini giki makimenyunyaga. Tulikuwa tunafanya kazi ya kuangalia baa zetu kama watoto wale tunatarajia wakuwe nyumbani wakuwe wanajitarisha kufanya mtihani ama wamefunga wanakaa nyumbani na wazazi wao, tujue kama wanaingia katika baa zetu. Na tumeweza kupata watoto wakiwa katika hizo baa ambazo ni night clubs. Watoto wale tumepata, wasichana ni 7 na wale wavulana ni 21. For sure tumethibitisha ile watu wa wananchi walikuwa wamekuwa kilalamika ni kweli. Tumepata kama vile madam amesema, anashukuru sana sana madam DCC na officers wale wametusaidia kufanya hiyo soap because hii itakuwa onyo kwa wenye kirabu wengine. Sababu hata wao watasitakiwa. Kuona ni mugaru na watho mundu aguonthe kuendelea ciana njohi mukana muritwa Arutwo kuyene mba kwithema na mutugo uyu ni gukorwo magwatikana marwa ma mabiashara kwa magwatisanirua uko makigiga gwatirwa kwa ovwo makiria makavinda ka miaka 5. Natua onyo tena kali sana kwa zile clubs ama wenye ba ambao wanaruhusu watoto wachanga waweze kuingia kwa baa zao, kwa sababu ni hatia na ni halali. Na tutaendelea na hii kazi, na wale wote ambao watapatikana tutawashtaki. It is a criminal offense. Even in the New Children's Act, anyone who exposes a child to drugs and alcohol, pia hiyo ni hatia na anaweza shtakiwa na hiyo na wafungwe hata miaka hata zaidi ya 5. Ukavinda reka wasiari matarome kiriorito itemiri ya uvae kurunga mitugo ya siana na ukinyariruka vindalega kama thukuru mavingitwe. Na kwa hivyo reko retu ni ama himiso retu ni wana watoto hata wao wajikike, wasiwa wanaikia kwa hizo filabu ama kutagataka ofyo ofyo. Tutakuwa hata tukiwashika wale wanatagatanga hata viawe hata in the field wanakuanga. Na ile ikine ni muzazi, sababu mimi ni chuga wangu, madam na wale wengine, kila mtu akichuga mtoto wake hatutakuwa na mambo kama hiyo. Andwairi alia mara ikwiro ni roma rendagiria siana ino njohi na meke itu ngono kuma na nagiko kiu. Vanduri vaka meme TV ni mwana wa Runyenjes kaunti ya Embu ni Ebeta Dennis Fundi.